kuhusiana na tarehe inayosemwa, sisi tuko tayari tarehe yoyote, sio tu tarehe ambayo mtu anasema atafanya uhalifu. Sisi tuko tayari kwa tarehe yoyote, na mhalifu halali yake ni kuchukuliwa hatua za kisheria. Mhalifu yoyote halali yake ni kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa kama kutakuwa na hicho kinachosemwa au kinachopangwa na kuratibiwa kinachoitwa maandamano, kama watafuata utaratibu wa kisheria hatuna tatizo, kwa maana ya kufikisha barua maalum na kutueleza kiongozi wa maandamano hayo ni nani kwa mujibu wa sheria inavyotaka, kutueleza idadi yao watakaokuwa waandamanaji, ili kuweza kupanga utaratibu mzuri wa polisi kuweza kuratibu maandamano yao. Lakini vivyo hivyo kutueleza barabara gani watazitumia kutoka wapi kwenda wapi, na atakayepokea maandamano ni nani, ujumbe wa sababu za kuandamana. Haya yote sisi hatuna tatizo nayo kama serikali. Kama mtu atafanya hivyo, ataleta kwa utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria ya Police Force and Auxiliary Services, atapewa hiyo huduma. Naam, lakini tofauti na hapo, manake itakuwa ni mpango wa vurugu na fujo na mikusanyiko haramu isiyo halali na isiyofuata sheria. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa Watanzania wote kwamba jambo hili kama watafuata sheria na utaratibu uliopo tuliojiwekea kama Watanzania, hakuna tatizo. Lakini kinyume cha hapo kwa kweli ni kuchokoza vyombo vya ulinzi na usalama, ni kuchokoza Watanzania kwa kuwavunjia sheria zao za nchi. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba haya mambo si halali, kama wataendelea kuratibu kwa utaratibu ambao, na hayo yale yanayosemekana kwamba watafanya vurugu ya kuchoma hiki na kile, watazuia, watafuata familia na kadhalika na vitu kama hivyo. Hii jambo sio sawa. Kama kuna hoja za msingi na madai ya msingi, tumeshatangaza toka mwanzo. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi niko hapa kwa ajili ya kuyafikisha, lakini kama sivyo, zipo mamlaka zinazohusika na masuala ya kisiasa. Kama kuna hoja za kisiasa, zipelekwe kwa utaratibu wa kisheria, kwa madai ya msingi. Kama kuna vikao, vikaliwe. Kama kuna namna ya kuweza kutafuta suluhu, zitafutwe za mazungumzo. Lakini kama sivyo pia, kuna namna ambayo sheria imetoa utaratibu kwenye katiba, lakini pia sheria zilizotungwa na bunge. Lakini tofauti na hapo ni fujo na vurugu. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka, wala hakuna pia haki za binadamu zisizokuwa na mipaka. Ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu anayo haki ya kutekeleza au kupata haki hizo za kibinadamu na uhuru wake, isipokuwa bila kuathiri haki za wengine. Kwa sababu wakulima hawajasema wanaandamana, wafugaji hawajasema wanaandamana, wafanyabiashara nalo ni kundi hawajafanya wanaandamana. Hao wana haki sawa na makundi ya kisiasa pia. Kwa hakuna kundi moja ambalo lina haki kuliko makundi mengine.